Nikiwa my friend kwa ninakuwa changa yangu wa wakanipikia simu Dori manguka mimi yangu sikuwa na nini na mgori ya mgori ni yangu ilikuwa natoka nyumbani kuche ni pepe lakini penye nilipata yamefanyika hivi ukiona ya kwa imeanguka kesho ya soda lazima usikie sasa ile kitu imetustua ati baada ya kufika hapa umepata tu maafisa wa polisi wameshatangulia sasa hata watu hawakubeba mgodi vizuri na wametukosea wasirudie kuharakisha hivyo mambo yao juu tunasikianga serikali iko na mguu mfupi na mkono mrefu sasa hii mguu ndefu miguu yao imerefuka juu wameharakisha kukuja hapa. I'm going to go to the hospital.
Nikiwa my friend kwa nakuwe changa yangu wa wakanipikia simu Dori Manguka mini yangu sikuwa nakuwe ya nini? Ya Mgori ni yangu nikuwa natoka imbani kuche ni pepe lakini penye nilipata yamefanyika hivi ukiona ya kuwe imeanguka kesho ya soda lazima usikie lada hile kitu ime kustua ati baada ya kufika hapa umepata tu maafisa wa polisi wamesha tangulia sasa hata watu hawa kubeba mgodi vizuri na wametukosea wasirudia kuharakisha hivyo mambo yao juu mnasikianga serikali iko na mguu mfupi na mkono mrefu sasa hii mguu yao imerefuka juu wameharakisha kukuja hapa.